Yes. Kwa viti. Kwa tunashukuru kwa hapa. Nashukuru mnapenda sana. And mimi tunataka tujue kweli sisi wote pamoja sio? And we believe that justice will prevail and management yangu itawapatia siku na sasa tukae tuongee at large. Si ndio? In fact, thank you. God bless. Mimi nimefanyika leo. Sawa. Lakini nimefanyika leo. Kuambia mafansa naopenda sana mzee. Hapa support ni vipi? Support ni vipi? God bless. Tutashinda bwana. Unatemaje kwa wale wanasema mama yake? Yes. Kwa viti. Tunashukuru kwa hapa. Nashukuru mnapenda sana. And mimi tunataka tujue kweli sisi wote pamoja sio? And we believe that justice will prevail and management yangu itawapatia siku na sasa tukae tuongee at large. Si ndio? In fact, thank you. God bless. Mimi nimefanyika leo. Sawa. Lakini nimefanyika leo. Kuambia mafansa naopenda sana mzee. Hapa support ni vipi? Support ni vipi? God bless. Tutashinda bwana. Unatemaje kwa wale wanasema mama yake?